hali gani mtazamaji wa Mulas Digital TV? Karibu katika matangazo yetu leo hii, ikiwa ni katika ukufikishia zile update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Nafikiri ni mengi ambao najiuliza kichwani, kulikoni na ugeni huu leo katika platform hii. Lakini nikwambie ugeni huu usikushangaze, ni kitu cha kawaida sana. Mnamo March 16, 2024, tumeshuhudia kaswida mbalimbali zikiachiwa kwenye platform za mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Na moja kati ya kaswida ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ni kolabo ya kaswida Ramadhani iliyoganiwa na soma kaswida mbalimbali kutoka Zanzibar, ambao wengine ni upcoming artists, yani wasanii chipukizi, na wengine tayari ni wenye majina makubwa hapa Tanzania kwenye tasnia hii ya kaswida. Kaswida hiyo imeachiwa rasmi official video kupitia YouTube channel ya Rashid Zungu Akas, na imepewa jina la Neema yake Allah. Na watu saba, na miongoni mwao ni Ukhti Sheikha, Chidi Zungu, Maalim Zain, Ukhti Thureya na wengine. Na kwenye upande wa video, director Hans Service amekaa vyema kuhakikisha ubora na utulivu unazingatiwa kwenye video ya kaswida hiyo. Kitu pekee ambacho binafsi kimenivutia ni kuona kolabo ya kaswida hii kuwapa nafasi baadhi ya wasoma kaswida chipukizi, kitu ambacho si mara nyingi kuona kinatokea. Heshima sana kwa wale ambao wamefanikisha kolabo hii. Lakini kikubwa ambacho kinanishangaza mpaka sasa ni kuona wale wasanii nguli wa kike katika tasnia hii ya kaswida. Hapa namzungumzia Ukhti Dida, Ukhti Asha, Ukhti Adila, Ukhti Mwanacha na Ukhti Rauhia, yani Queen of Zanzibar. Kuona mpaka sasa hakuna kaswida yoyote kutoka kwao ya mwaka huu 2024 yenye ujumbe wa Ramadhani. Swali ni je, ni kipi ambacho kimepelekea ukimya huu? Mimi sifahamu. Inawezekana wewe unafahamu chochote kuhusu jambo hili. Basi usiache kudondosha komenti yako hapo chini, like pamoja na kushare. Mimi ni Muzna Taji na hii ni Mulas Digital TV.